kila mmoja wetu lazima ifike sehemu aseme nilivyokuwa mimi wizara fulani tulifanya mambo moja mbili tatu. Mara zote uzito wetu uko hapa. Na ambacho nisingependa kabisa kukisikia kutoka sasa kwenda mbele ni watu wanaokuja kutaka kuwekeza wakazungushwa. Haya mambo yanataka fedha. Fedha sisi hatuna. Waliokuwa na fedha lazima tuwapokee vizuri. Waliokuwa na fedha lazima tuwape data. Waliokuwa na fedha ni lazima watuone kwamba sisi tunawahitaji ili tufanye nao kazi. Lakini bado kuna watu ambao wanadhani kwamba urasimu ndio njia ya kufanya kazi. Nadhani wakati sasa umefika tubadilike.